waheshimiwa mlioambatana nao masenators na waheshimiwa wenzangu kutoka kaunti ya Garissa, masheikhs na walimu wa madarasa ya Mustakbal University, na watu wazee kutoka Garissa na wakina mama, salamu alaikum. Mgeni wa heshima na kusalamia, salamu ya Kikale, Chamuge, Yamune, Kongoi, Kararan. Ya kwanza, pokea salamu kutoka kaunti ya Garissa, na wanakushukuru na wanajua ile kazi unafanya. Waswahili wanasema chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Umeshajiuza kitambo na tunakushukuru. Na mimi nataka kutaja mbele ya umati hapa nikisema wewe unashikilia rekodi na wewe ni bingwa katika hafla ya kuchangiza. Umeshinda viongozi wengi wa Kiislamu hata kufanya hii shughuli ya Kiislamu. Na hiyo tunakupea pongezi. Na nikiwa nisisahau, unajua wanasiasa pia wanatosha kutajwa. Niko na waheshimiwa kutoka Garissa County, wako 12. Jaribu msimame tu dakika moja tu. Simame tafadhali. Wengine wako na chama na wengine hawana chama. Kaeni chini. Wengine wako na chama, walikuwa PDR na sasa wako UDA. Sisi wengine hatuna chama na si makosa yetu. Ni makosa imetendeka. Wewe mwenyewe umeelewa. Wengine wanaacha mama yao, wanaenda sijui wapi. Mimi ni mmoja wao na wengine wako hapa pia. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Rais, pia tunakuambia kwamba sisi watu ya Garissa tunajua ya kwamba ile kazi unafanya. Na uko na mchungaji moja, hata siwezi sema jina lingine, tunamtolea yeye kimping. Mchungaji mshupafu yenye anajua kazi yake na anajua kuchunga ngamia zake, mbuzi zake na ngombe zake. Na yeye ni mchungaji tu pia. Mchungaji huyo si mwingine bali ni Mheshimiwa Adam Barre Duale. Kwa hivyo ukitaka kuzungumza huko, tushachungwa na tunajua ni nini inaendelea huko na tunakuongojea. Na sisi tunasema sisi si samadi mende ile ambayo inapenda tu kukaa mahali ya chafu chafu ama harufu mbaya. Tunajua mahali harufu mzuri inatoka na mahali mzuri watu wanaelekea. Tunajua hiyo. Kisa kidogo tu nikikwambia ya kwamba kuna mara walikuwa wazee wanasema wanyama pori wote wamekutana wakiwa wanataka kujadili maisha yao na wajadili changamoto ile inawakumba. Wanyama wakakusanya wakatoa maoni, lakini kuna mungwana mmoja amenyamaza tu na ni fisi. Baada ya kumaliza hiyo mkutano akaulizwa, wewe kwa nini ulinyamaza? Akasema hii historia yote mlikuwa mnazungumza hamukutaja jinsi ya kukula nyama ama jinsi ya kugawa nyama. Kwa hivyo hiyo historia nyingine yote mimi sitaki. Kwa hivyo kuna viongozi ambao tunawajua kazi yao ni wapi na wakati gani wataongea, lakini tuna wale tunasema iko kiongozi na vinyozi. Si mnaelewa hiyo? Kuna watu ambao kazi yao ingefaa tu wafanye kazi kwa kinyozi tu, na kuna viongozi ambao wameshajikamilisha. Kwa kukumalizia, tunakuombea kila laheri kwa hii msafara wako na tunakuhakikishia kwamba tuko na wewe mchana na usiku, na tunajua ile kazi tunafanya. Leo ni kukuombea tu na tunakushukuru kwa hii mchango pia ambao umetufanyia. Kwa niaba ya watu ya Garissa na County Assembly ya Garissa, pokea salamu zetu na tuko na wewe. Shukrani. Asante Mheshimiwa Ado. Yaani unasema fata nyuki upate asali, usiende na inzi utaenda hatari.